tukakuta madhe. Nikamwambia nimefungua account. Sasa utaenda unitransfer hizo pesa zangu. Hapo sasa ndio alisemea na sijui huko kama kuna kitu. Nilisikia damu imesimama, nikasikia kisungusungu, nikasikia tumbo imekatika. Sasa unaona mtoto wangu amekaa chini na ameshika hiyo simu yake tu hivi. Babangu akasema huyu mtoto hata sijui anashika hii simu, sijui anaturekodi ama anafanya nini. Akachukua simu ya mtoto wangu na ilikuwa mpya, akaipiga yote na nyundo yote ikaisha na akaitupa kwa choo. It was in May 2020 when Mary left the country in search for greener pastures. She worked for 3 years, saves a lot of money in hope of building her life when she gets back to Kenya. But on return, what did she find? Let her tell us her story and how the situation unraveled when she came back to the country. Karibu sana Mary kwenye show. Asante. Mary, tueleze kwa kifupi unaitwa nani, unatoka wapi na situation yako iko vipi kule nyumbani? Mimi naitwa Mary Njeri. Okay. Nimezaliwa saidi za Nakuru County, mahali kunaitwa Eburu. Huko ndio nimekulia, nimesomea huko. Okay. Maisha ni kung'ang'ana tu, maisha ikuwa mzuri. Ni maisha tu wazazi wa kung'ang'ana wako sawa. Walikuwa unaweza tueleze walikuwa kufanya kazi gani mom, dad? Ni kulima tu. Kulikuwa tu tunalima, ukienda shule ukitokea mnalima, mkifunga mnalima. Yaani ilikuwa ni hiyo kazi, ni shamba tu. Na mlikuwa wangapi pale? Tulikuwa watoto 10. Leo tuko wasichana 7 na vijana 3. Na wewe ni namba ngapi? Mimi namba 6. Namba 6. So tueleze ulisoma mpaka wapi, ulifanya kazi wapi before uamue uende Saudi? Mimi sikusoma sana, nilifika class 8. Wazazi wakakosa pesa ya kunipeleka high school, so nilimalizia shule pale. So kumaliza class 8 ni kuhustle, nikaanza kuenda vibarua huko kijijini. Kafanya vibarua, ikafika mahali sasa nikaenda kazi, katafutiwa kazi ya nyumba saidi za Naivasha town. Kawa nafanya kazi ya nyumba, nikafanya like 2 years, nikarudi home. Kurudi home ndio sasa nikachukua ID. Sikuwa nimefika time ya ID hapo. Kachukua ID nikaajiriwa kwa shamba za maua. Saidi za Naivasha kuna mashamba za maua. Nikawa nafanya hapo kazi. Kafanya kazi hapo ndio nilipatana na mtu. Sasa nime grow up. Patana na mtu. Sasa unajua mambo ya boyfriend sijui nini. Kajikuta napata ball. Venye nilipata ball, ikabidi huyo jamaa akuruka akasema tanioa. Tukaoana, tukakaa, nikajifungua. Tukakaa na yeye kama 2 years. Maisha ikakuwa mbaya, akakuwa si mtu mzuri, akaanza madharau nini. Nikaona sitaweza hiyo maisha. Bado nilikuwa mdogo. Nikaona sitaweza, nilikuwa 17 years. Nilichukua ID yangu nikiwa sijafikisha miaka. Niliongeza ndio nipate ID, nipate kazi. Si nimekwambia kwetu tulikuwa maisha ilikuwa mbaya, hatukuwa na do. So nilichukua ID ndio niende kazi kwa ile company, niweze kusaidia wazazi. Nini ile kitu napata napeleka nyumbani. Sasa venye nimepata ball, kabidi niolewe na huyo mtu. Ukisema amekuwa akikufanyia madharau unamaanisha alikuwa anafanya vitu kama gani? Saa zingine ananiacha home bila food. Niko na katoto kadogo saa hiyo kama hata kajafika mwaka. Akaanza anaenda siku 3 hajarudi nyumbani na sijui ako wapi. Sikuanga hata na simu. Uwezi mpigia uulize ako wapi. Akikuja ukimuuliza hataki maswali. Sasa nikaona maisha imekuwa ngumu. Kwanza nikaenda kwao nyumbani kwenye amezaliwa. Sasa kwa in-laws. Kaenda nikakaa nao. Sasa akiitwa akiulizwa shida ni nini, anasema yeye ako tu sawa.
tena wazazi wanaongea, narudi tena. Siku moja nikaenda, nikarudi sasa kwenye tulikuwa tunaishi na yeye, juu hatukuwa tunaishi karibu na wazazi. Alikuwa kazi. Nikakaa, akanituma kwao niende nikasaidia mama yao kazi. Mimi nikaenda, nikafanya, tukakaa na mama yake kama 2 weeks. Siku yenye nilikuwa nimepanga ya kurudi sikumwambia, nilikuja kasi sijamwambia. Sasa venye nilikuja juu nilifika usiku, nilimpata na neighbor kwa nyumba yangu. Juu kulikuwa usiku kwa kitanda. Na huyo mwenye nilimkuta naye alikuwa mama, hata mzee kunishinda mimi, nilikuwa mdogo. Huyo alikuwa na mtoto wako class 8. Na alikuwa jirani yako? Neighbor mrango huu na huu, hata ungefikiria, imagine. Hiyo kitu ilini hurt. Kabidi sasa niamue sasa ni kutoka. Nilitoka. Ulisema ilikuwa vipi hiyo situation? Sasa venye niliingia, hawako wamefunga mlango. Unajua hawako wametarajia kuna mtu anakuja. Sasa venye, si unajua kwako huwezi bisha, si unaenda tu kama umeingia. Sasa mimi nilikuja kaa nimeingia, nimefuruta bag, niko na mtoto kwa mgongo, juu kalikuwa bado ni kadogo, nikakubeba. Kuingia, nikaingia sitting na hakuna mtu. Nikafikiria amelala, maybe amekuja kutoka kazi amechoka, akasema jekele juta ziko on. Sasa mimi nikaingia bedroom, ndio nikawakuta. Bado hata sijatoa mtoto kwa mgongo. Sasa nikakimbia kitchen, nikachukua kisu. Nikakimbia, sasa nikiingia mlango ya bedroom venye aliniona huyu naye sasa naharakisha ndo atoke. Huyu akanishika. Unajua mwanamume akikushika huwezi fanya kitu. Ule akaweza kuchomoka, akaninyang'anya hiyo kisu na akafunga mlango na akaroka. Akaficha kifungo. Sasa mimi ilibidi tu nikae kwa hiyo nyumba, nililala nikilia usiku mzima. Ndio kesho yake nikapigia wazazi wake, nikawaambia venye nimekuta huku na sasa nimeamua sasa mimi sitawezana sasa. Wazazi walikuwa wazuri sana, walikuwa wamenipenda. Sasa kijana huwezi. Mahali ilifika nikaona bado mimi ni mdogo, mtoto ni mdogo, hiyo maisha nitaweza kweli? Kabidi nitoke. Nikatoka. Sasa hivyo ndivyo nilitoka. Mtoto alikuwa na mwaka na miezi 9, hakuwa amefikisha miaka 2. Na hivyo ndivyo niliyetoka kwa ndoa. Sasa nikaingia mtaani, nikarudi home. Ufika home nikaambia madhe venye imekuwa. Sasa mimi nimeona sitaweza kuendelea. Akaniambia ni sawa, kaa hapa tujue venye tutafanya. So naona bado mtoto alikuwa mdogo. Akaongea na sister yake madhe. Kuna sister yake anaishi Nakuru mahali kunaitwa Free Area. So najua saidi sana Nakuru. Akamuuliza kama naweza enda huko nitafute kitu ya kufanya, nataka ni kibanda niwe nauza matunda juu bado mtoto ni mdogo. Nini juu kwetu ni ndani, ni ushago. Auntie akakubali. Nikaenda nikatengenezewa kibanda, nikapewa 4K. Kaambiwa niende nianze naendea matunda hapo Nakuru soko, na kuja naweka hapo naanza kuuza, nakatia watu mboga nini. Mtoto akaendelea kukua, akafika mahali sasa unaweza mwachia mtu. Ako miaka 3.5 hapo. Sasa nikakubwa. Juu pale kazi ikuwa poa vile, ni ile tu napata chakula nini. Yani hakuna kitu unaweza save. Madhe akaniambia sasa unaweza leta mtoto home. Naye sister yangu, kuna sister yangu ameolewa Narok, side za Narok hapo town. Akaniambia kuja Narok town nikutafutie kazi. Nataka ni ya hoteli, kazi yenye utaweza kujipanga. Nikaacha mtoto home, kakuwa kadogo. Nikaenda sasa Narok. Sasa nikiwa hapo Narok, nimepata kazi ya hoteli. Nilikuwa kama waiter. Nauza kwa hoteli. Nikienda kwa sister yangu. Mpaka nikafika mahali nikapata kanyumba kangu. Nikawa sasa najikaisha. Kafanya hiyo kazi nikafanya. Ikawa iko na machallenges mingi. Nikaacha, nikaenda ingine. Nikaona hizo kazi zimeanza kunipea stress.
but nilikuwa nimefanya wewe. But huwezi save, huwezi pata kitu ya kusave. Utapata pesa ya kulipa nyumba, utakula na ni hivyo, huwezi pata anything. Sasa nikaona wacha nijipange, nitafute kazi ingine. Ndio nikaanza, watu si unasikia watu wanaenda gafu. Watu wanaenda gafu. Nikasikia kwa radio watu wanatangaza story za kwenda gafu. Nikachukua hiyo namba. So walikuwa wanasema kama unataka kazi piga hii namba, tutakudirect. Nikachukua hiyo namba, nikapiga. Wakaniambia nikuja hapa Nairobi tukutane. Venye sasa nikajipanga, nikamwambia nimepata fare, nikuje aje. Akaniambia ukifika chukua tu gari za Nairobi, ukifika unipigie kwa stage, nitakukujia hapo stage huyo mtu. Nikapanda gari, nikakuja mpaka hapa Nairobi. Nikaingia, nikampigia, akakuja akanichukua, akanipeleka mpaka kwa ofisi zao. Sasa ndio wakaniuliza maswali, uko ready, unataka kwenda? Nikawaambia niko ready, nataka kwenda kazi. Wakaniuliza uko na passport? Nikawaambia sina passport. Uko na birth certificate? Hata yeye sikuwa. Akaniambia tutakusaidia kila kitu mpaka upate kila kitu uweze kusafiri. Nikawaambia sawa. Sasa wakaniambia nitafute photocopy ya ID ya wazazi. Niwalete na ID yangu original ndio watafute birth certificate. Nikafanya hivyo, nikaleta. Ndio sasa wakanifanya zile medicals. Lazima ufanyiwe full medicals ndio waanze process. Ndio waangalie kama uko pregnant, kama uko na magonjwa, lazima uangaliwe kila kitu. Sasa venye walinipima wakaona niko sawa, wakaniambia sasa tutaanza process ndio uko sawa. Ndio after 2 weeks wakaniambia birth certificate imetoka, kuja uende apply passport. Nikakuja tena Nairobi. Nikaenda Nyayo nikachukua hiyo passport. Alafu nikangoja itoke. Ikatoka. Ndio sasa date ya kusafiri ikafika. Wakaniambia kuja kesho. Kama unasafiri kama leo, unakuja sasa, kama nikuje leo kesho nasafiri. Sasa nikakuja, nikafanywa medical ingine inaitangwa final medical. Sasa kesho asubuhi ni kusafiri. Tulitoka huku kitu saa 7, ndio tulitoka pale airport. Tukasafiri mpaka Saudia. Ulikuwa umeambiwa unaenda kufanya kazi gani huko? Niliambiwa ni kazi ya nyumba. Okay. So nilitoka hapa nikijua naenda kufanya kazi ya nyumba, but nilikuwa sawa nayo. Nikaenda nikafika mahali kunaitwa Riyadh. Kufika Riyadh nikaambiwa mimi nashuka Riyadh alafu nachukua ndege nyingine ya mahali kunaitwa Dammam. Sasa kufika Dammam airport ndio nikakuta sasa mdosi wangu ameningoja huko. Akanichukua akanipeleka mpaka nyumbani. Sasa huko ndio nilienda nikakuta hata kuna Wakenya wengine kwa ile nyumba. Tulikuwa 4. Tulikuwa Wakenya 3 na Sri Lanka 1. Wale wanakaa Wahindi. Sasa tukapangwa. Mimi nikaambiwa kazi yangu takuwa nakaa na watoto. Kuna 2 wa kufanya usafi na kuna mmoja wa kupika. But sote tunakaa pamoja, nyumba ni moja. Ilikuwa vipi huko kwenye ulikuwa ukifanyia kazi? Was life okay ama mlikuwa mnapitia changamoto zozote? Changamoto huko ni za masaa tu za kulala na kuamka. Juu kule ulali kama vile unalala hapa, unatosheka usingizi. Pale unaamka mapema, kulala tena unakuta unachelewa sana kulala. Sasa tuseme unalala leo na unaamka tu leo. Yani hakuna ati good night. Masaa ni different. Wale watu usiku hawalali. Usiku ndio kama mchana yao. Mchana ndio wanalala. Sasa time wamelala wewe uko kazi. Bado akiamka anakuhitaji. Hata aangalie time yako ya kulala. So hapo hiyo ndio challenge tunaweza sema ya huko. Okay. But ulingangana tu sababu nilingangana, nilingangana kabisa, nilikuwa sawa, misezi nika complain because
nilikuwa nataka kazi. Nilifanya kazi kabisa. Uliamuaje kuanza kutuma pesa huku Kenya? Ulishindwa kusave huko Saudi? Sasa venye nilifika, nikitoka huku sikuwa na account. Sikuwa na account yenye nimefungua. Sasa kufika kule mimi nilikuwa nikienda nikisema nitaenda nijiweke pesa yangu yenye nitakuwa natuma ni ile tu ya mahitaji ya wazazi, mtoi, but yangu nitakuwa na save mwenyewe nikuje nayo kwa cash. Sasa kufika kule nikakuta tuko na bedroom moja na tuko wasichana 4. Alafu wakati inakuja ile Eid Ramadhani ile, wale wasichana wameolewa wa ile nyumba wanakuja pale, wako na maboti wao. Sasa unakuta tuko wasichana hata 10 wameangusha mattress kwa ile room, tumejaa hivi. Kaanza kusikia wakisema pesa yangu iliibiwa, sijui nilikuwa na gift yangu, mdosi wangu alinipea earrings za gold, nimekuta hakuna. Nikaanza kuona kuna shida. But mimi nilikuwa nimejiamuria nitakaa na pesa yangu. Sasa nikauliza hao wasichana wa Kenya, na hapa mnakaaje? Akaniambia huku huwezi weka pesa, huku hata utajua nani amechukua, juu tuko wengi. Na ukiwa kazi, ukiwa huko chini, hujui nani amepanda huko juu kwa room, juu. Nikaona pesa haitakuwa safe. Sasa hapo ndio niliamua nipigie madhe, nikamwambia ende afungue account na ID yake, yani ikuwe ni yake. Mimi namtumia pesa na Western Union, naye ana save, anaweka kwa account yake. Mimi nikikuja sasa ndio nitafungua account, alafu atanitumia zile pesa kwa account yangu. Juu sasa sikuwa na otherwise. Niliona yeye ndio naweza trust cause ni madhi. Niliona niko na sisters, niko na brothers, but nikaona mom ni hawezi ni disappoint. So nikaamua nimtumie yeye anisaidie. Nikampigia. Nikamwambia madhe, enda ufungue account, alafu nitakuwekea pesa. Nikikutumia Western Union unatoa, unaenda unaweka kwa account yako mpaka wakati nitakuja. Akakubali. Sasa nikawa mimi nakaa kama 2 months, namtumia pesa ya 2 months, kiwa yote 3 months. Naambia mdosi uniwekee miezi 3, anipei, alafu miezi 3 ikifika ananipea yote na send. Namtumia, namwambia niwekee hiyo. Ananiambia tu pesa iko sawa, mimi nakuwekea. Ulikuwa una calculate every time zimefika ngapi? Nilikuwa na hesabu. Juu nikimtumia tuseme nimemtumia kama 100, namwambia uchukue 10, alafu niwekee 90. Naweza tuma 115, naweza tuma hata 150. Alafu namwambia chukua hapo 20, niwekee hiyo ingine. So mimi na hesabu najua leo umeweka 20, leo umeweka 90. So hesabu yangu ilikuwa sawa. Na ananiambia pesa yako venye unaniambia tu niweke. Hivyo tu ndio mimi naweka. Sijaichukua anything because unanipea kila akienda kuweka lazima nimpe pesa yake. Ya matumizi na ya mtoto. Alafu pesa ya shule mimi ndio nilikuwa nalipa. Namwambia uniwekee pesa kwa simu, kwa M-Pesa. Alafu sasa mimi ndio nilikuwa natuma shule. So pesa ya shule mimi ndio nilikuwa na make sure nimelipa shule. Unaona? Sasa ile yake ya kutumia sijui ametumia aje, but hii yangu najua nimeweka na nimelipa shule. Hivyo ndivyo ilikuanga. Ukafanya kazi huko kwa muda gani? Nikafanya kazi nikamaliza miaka yangu 2. Ukienda huko una sign contract ya 2 years. Sasa venye nilimaliza, mdosi wangu akakataa kuniachilia. Akaniambia sasa Mary, ukienda bado sijapata msichana, watoto wangu watakaa na nani na wamekuzoea. Tupe time tutafute msichana mzuri ndio tukuachilie. Najua walikuwa wazuri, hatujaisumbuana kuhusu pesa, ama ukue mgonjwa wakose kukupeleka hosi. Unajua hiyo ndio inakuwa challenge sana huko. Ukisema tu na feel vibaya, unapewa daktari, unapewa driver anakupeleka hosi. So mimi nilikuwa naona wako sawa. Sasa nikakubali, nikafanya tena mwaka mwingine mzima.
mwaka mzima ikaisha. Mahali mwaka iliishia ikakuta ni Eid yao Ramadhani. Kaniambia saa hii hatuwezi kupea ruhusa juu bado ni Ramadhani. Wacha Ramadhani ishe na Eid ishe ndio sasa tukutengenezea tiketi yako. Sasa ikabidi tena nimemaliza miaka 3 na nimeongeza miezi 6 juu ya hii Eid na Ramadhani. Ndio sasa watoto mpaka warudi shule, ndio wakaniambia watoto wakirudi shule ndio tutakupea tiketi uende nyumbani. Sasa ikabidi ningoje, ikakuta nimemaliza miaka 3 na miezi 6 nikiwa huko kasi sijairudi nyumbani. So after iliisha wakakuachilia sasa? Sasa after iliisha hiyo Eid na kila kitu, huyo mzee akaenda akanitengenezea ticket, nikasafiri kurudi Kenya after hiyo 3.5. Yes. Nani alikukujia pale kwa airport? Airport nilikujiwa na sister yangu mmoja na babangu na mtoto wangu. Walinikujia wakiwao. Unaweza tueleza nini ilifanyika vile ufika nyumbani ukapatana na mama? Sasa venye nilifika airport, kwanza hapo tu ndio nilishangaa why mother hajanikujia. Mimi nilikuwa napenda mamangu sana. Sasa venye nilifika airport nikaona mtoi. Nilifurahi, yes, cause nilikuwa nimekaa sana bila kumuona. Nikaona baba, nikaona sister yangu. Nikawauliza kwani mother ako wapi? Cause nilikuwa kila time nikimpigia na mwambia mami ukuje airport. Kuja airport. Ananiambia nitakuja. Sasa venye niliona hayuko nikauliza father, kwani mother ako wapi? Akaniambia mamako alisema hata kuja ndio abaki home akipika. Sasa nikaelewa cause kulikuwa na rafiki zangu walikuwa wanakuja home hiyo siku wenye tulikuwa tunafanya nao Narok kwa mahoteli. Ni marafiki zangu walikuwa wameniambia utatukuta nyumbani kwenu. So nikajua maybe mother aliona wageni watafika mbele wakute hakuna chakula. Nikaelewa. Tukasafiri kutoka airport mpaka nyumbani. Tulifika salama. Tukakuta tumengojewa, Neighbour wanaimba hapo nini. Tukafurahi, tukaomba, wakashukuru. Unajua kwenda na kurudi pia sio rahisi. So kafika time tukakula, ikafika usiku hata hatukulala. Ni kama tulikesha juu hata hao mabeshte zangu walikuwa huko home. Kafika asubuhi yake, wengine wakaenda, tukabaki na wasichana wawili. Sasa wale walikuwa ni karibu sana marafiki zangu, na sister yangu huyo wa Narok mwenye anaishi Narok, yeye ndio alikuwa amekuja airport. So tuko na huyo sister yangu wa Narok na wasichana wawili marafiki zangu sasa na akina father huko. Sasa ni kutembea tu hapo home nini story mingi vitu zenye zimehappen kama si huko. Kafika siku ya pili, unajua kwa na marafiki tu ni sherehe tu mnapiga, hakuna kitu mnaongelelea anything. Siku ya 3 warafiki zangu wakaenda na sister yangu huyo wa Narok na yakarudi Narok. Sasa tukabaki home, imekuwa normal. Imekuwa tu ni mimi na mother na mtoto wangu na father. Juu wao wengine brother zangu na sister ni wakubwa, hakuna mtu nyumbani. Sasa ndio nikaambia mother, sasa nimekuja na niko serious. Sasa nataka kukaa Kenya nifanye kitu, nitafute kitu ya kufanya. Kaniambia hiyo ni mzuri, umefanya vizuri. Niambia hakuna anything. Nikamwambia ni sawa. Sasa nikamwambia utafanya hivi, nitaenda nitaenda open account ndio tufanye ile kitu nilikuwa nimekuambia. Nimesahau venye nilifika Nairobi, nilikuta bag yangu moja haiyuko. So unajua pale kwa kuchukua bags nilikuwa na bag 3 kubwa. Nikakuta moja hakuna. Sasa lazima uende kwa reception ndio useme kuna bag yangu moja sijaona. Wakaniambia wakiangalia kwa system wanaiona ilibaki Dubai. Sasa nikawauliza nitaipata aje, wakaniambia itakuja tu. Sasa nikaacha details zangu kila kitu hapo. Wakaniambia ikifika unataka idropiwe wapi? Nikawaambia Naivasha. Wakaniambia ni sawa.
we enda, alafu tutakupigia simu nini bagi yako ikifika hapa airport, alafu tutaituma na cargo ifike nini Naivasha. Nikasema ni sawa. Mimi nikaenda sasa home. Sasa hiyo siku nimeambia madhe nitaenda kufungua account, ndio nao hao watu walinipigia simu wakaniambia bagi yako imefika Naivasha, so uende uchukue. Sasa hiyo asubuhi nikaambia madhe naenda kufungua account, nikikujaga na bag ndio sasa tubadilishe tu nini unishiftie hizo pesa zangu. Kaniambia sawa. Nikaenda nikafungua account. Nikakuja hiyo jioni nikiwa nimefurahi. Kwanza nilifungua mpaka nikachukua mpaka na ATM kila kitu. Nikakuja. Nikakuta madhe. Nikamwambia nimefungua account. Sasa utaenda unitransfer hizo pesa zangu. Hapo sasa ndio alisemea na sijui huko kama kuna kitu. Nilisikia damu imesimama, nikasikia kisungusungu, nikasikia tumbo imekatika. Nikamuuliza madhe, mama umesema aje? Akaniambia huko sioni kama kuna kitu. Nikamuuliza unajaribu kusema nini? Si nilikuwa nakutumia pesa kila wakati. Na mpaka makaratasi zile za Western Union zote nilikuwa nazo. Nikamwambia na hizi makaratasi ni jina yako yanasoma, hakuna mtu mwingine nimewahi tumia pesa kutoka niende na huko. Pesa yote ni wewe nilikuwa natumia. Unaniambia aje hakuna pesa? Kwani pesa imeenda wapi? Sapu nimeanza kulia, naambia father, hebu ambia mama anipatie pesa yangu. Baba akasema wewe ukienda ukuniambia kama unaenda kutuma pesa, hakuna mahali uliniambia utaenda kutuma pesa mimi. So mimi kwa hiyo mambo yenu na mama yako usinieke hapo. Nikamwambia nilikuwa namtumia, sasa namuonyesha makaratasi. Namwambia hii makaratasi yote unaona inasoma jina nani? Si ni madhe. Akasema ajui. Mimi sijui. Na sijawahi ona, sijui, mimi sijaiona, sijui. Nikamuuliza sasa baba wewe ndio unafaa kunitishia pesa yangu. Juu unajua nilienda na ulikuwa ukiona madhe akitoka akienda anasema alikuwa anaenda wapi taona anakuja. Nikasema sitaki kusikia hiyo story. Mimi hakuna kitu najua. Madhe amenyamaza tu. Nikauliza madhe ulifanya nini na pesa? Juu Yesu unasema hakuna pesa na nina agree umesema hakuna. Nionyeshe basi kitu yenye ulifanya na hiyo pesa niridhike. Roho yangu itulie. Aongei, amenyamaza tu, ameinama. Nikamwambia uko na uhakika hakuna pesa? Sasa nikapigia huyu sister mwenye alikuwa ametoka tu hapo wanara. Nikamwambia bukujo uambie madhe anipatie pesa yangu. Kaniambia ni nini naendelea, si nimetoka tu huko leo. Ni nini mbaya? Nikamwambia kuja. Mama anasema hana pesa. Na sijui amefanyia nini. Ndio huyo sister yangu akakuja. Venye alikuja akaongea na madhe. Madhe akasema hakuna pesa ako nayo, pesa alitumia. But asemi Kenya, mimi kama ningekuta madhe amejenga nyumba mzuri juu hata hakuna nyumba mzuri home. Ama nikuta amenunua ng'ombe. Unajua kuna ile kitu naweza kuta mtu amefanya uone pesa yako ikupotea. Singeumia. But sasa sikupata anything. Hata. Nyumba ni venye tu nilikuwa nimeiacha. Mpaka nilikuwa nampigia namwambia madhe uje nakuja na rafiki zangu. Na watalala ununue hii na hii. Namtumia pesa. Namwambia ununue mattress cause nilikuwa najua mattress zenye niliacha si poa za kulalia na marafiki zangu. Nikute na ni pesa yangu namtumia.
Kuzi najua venye nilikuwa nimeacha home. Sorry. Kukuja hata hizo vitu nilikuwa nimemwambia nunue, hakuna hata. Hadi au marafiki zangu tulivuruta tu vitu tukalala hapo sitting because sikutaka hata waingie bedroom. Mama hakuna kitu alikuwa amefanya. Mimi hata leo sai siwezi kuambia alifanyia nini pesa. Mimi sikuamini. Nikamwambia kesho yake twende. Sister yangu akakuja. Venye alikuja juu sikuwa na nguvu hadi. Akakuja nikamwambia mimi nataka madhe aende atoe ile statement ya bank. Niangalie. Niamini kabisa hakuna pesa kwa sikuwa naamini kama kweli kabisa hakuna pesa. Tukaenda mpaka bank na akatoesha hiyo statement. Hakukuwa pesa, ilikuwa tu 5k ndio ilikuwa imebaki huko ndani. How much? 750k. Hiyo ndio ilikuwa pesa yenye nilikuwa nimesave yangu ya kuja kuanza kazi. Nilikuta 5k na hiyo 5k mtoto wangu hata ana nguo, lazima umfanyie shopping yangu. Hakuwa na kiatu. Ukiangalia kiatu mtoto alikuja nayo airport. Nasikia aibu na nilikuwa namwambia Matthew, ununulie mtoto manguo, uende shopping ya mtoto, uniform ya mtoto. Nilikuwa namwambia kila mtoto akifungua shule nunua uniform 2 mtoto akuwe msafi. Nilikuta sweta mpaka zimelaluka huko za shule. Yaani mtoto anakaa sijui anakaa aje. So watu gani ulichukua wakati ulipata out of 750 ni 5,000 pekee kwa nini? Sasa ningefanya aje? Ni mzazi wangu. Uwezi mpeleka polisi, uwezi enda kumstaki. Sasa ningefanya nini? Nilikaa tu hivyo. Nikashindwa kukaa home. Kwanza nilikuwa nimekujia na mtoto wangu simu. Venye nilikuja na simu nikapea mtoto. Hiyo tu siku jua alikuwa na mama ukikuja unikujie na simu. So nilikuja na simu ya mtoto wangu. Hiyo siku wakati tunaulizana hiyo pesa, wakati sasa sister yangu alikuja, unajua alikuwa mkali. Akawa anauliza Madhi na ukali kuhusu pesa na Fadhi, pesa mlifanyia nini? Pesa ya mtoto. Juu sister yangu ni mkubwa wangu. Fadhi naye akakuwa mkali. Yani ni kama wote walikuwa tu pamoja. Kozi hakuna mwenye alikuwa na side na mimi. Nilitarajia Fadhi ata side na mimi watuulize Madhi pesa iko wapi, but akakuwa mkali. Sasa unaona mtoto wangu amekaa chini na ameshika hiyo simu yake tu hivi. Babangu akasema huyu mtoto hata sijui anashika hii simu, sijui anaturekodi ama anafanya nini. Akachukua simu ya mtoto wangu na ilikuwa mpya, akaipiga yote na nyundo yote ikaisha na akaitupa kwa choo. Hapo ndio nilisikia roho yangu sasa imeisha kabisa. Nikasikia wamegusa roho yangu kabisa. Hiyo siku tu ndio nilitoka huko. Sikulala huko. Ulichukua mtoto wako pia? Nilichukua tu mtoto. Tukatoka tukaenda na sister yangu. Tukaenda Narok. Sasa mtoto wangu nikamwacha na sister yangu huko. Kuna sister yangu ako tu huko Narok, but ako ndani mashinani mari kuna rimwa. Sasa nikaacha mtoto huko tao na sister yangu. Kule ndani huko kuna baridi nini. Nikaenda peke yangu na huko. Sasa nakaa huko. Nafanya vibarua huko. Hujaipata explanation?
Sijawaipata kutoka nitoke huko, hata sijaipata eti mistake wamenipigia. Sijaipigiwa na father ama madhi. Hakuna mtu amewahi nipigia simu hata niulize ulienda wapi. Imekuwa miezi ngapi since uongee nao? Sai nilikuja mwezi wa 10 last year. Sasa tuseme wa 11 Disemba, tuko Januari. Sai tuko Februari. Miezi 4. Sijaiona hata call ya mtu hata kuniuliza ulienda wapi. Sai unafanya nini kule mashinani Nairobi? Asa uko nalima tu vibarua. Tunaenda kwa mashamba kwenye kuko na vibarua kulimia maviazi huko, makaroti kung'orea vitu kama hizo. Sasa sina kitu ingine naweza fanya, sina anything, sina. Juu sasa pesa yenye nilikuwa nimekuja naye cash, sikuwa nimekuja na, nilikuwa nimetuma pesa yote. Hata yenye ilikuwa kwa mfuko, ilikuwa ni yenye umepewa tu na mdosi wako ka gift hiyo siku kitoka. Nikakuja nikalipa hiyo taxi yenye iliwaleta na kurudi. Na tu sherehe hapa na pale, umenunulia mabeste yako zako nini na nini. Sasa nilikuwa ninajua niko na do. Kwa hivyo hata nikispendi kidogo iko kwa mfuko, niko sawa. Kumbe venye nilikuwa nafikiria sio hivyo. Yenye ulikuwa umesave, ulikuwa unatamania kufanyia nini hiyo pesa? Nikikuja nilikuwa nataka nikuje nifungue serious. Okay. Nifungue store. Niwe naenda kwa mashamba kwenye kuna vunwa, kama ni mahindi nanunua na kuja na mwaga nauza na wholesale. Hiyo ndio ilikuwa dream yangu, yani hiyo ndio ilikuwa mpango yangu. But saizi sasa unafanya vibarua? Sasa nafanya vibarua. Nalipwa 400. Wakati nilikuja nilikuta vibarua ni 300, but sasa wamepandisha imefika 400. Kutoka saa 2 mpaka saa 7 unapewa 400. Okay. Kazi ngumu. Kaanza kupanda viazi kai. Kazi ni ngumu, but tafanyaje? Jaribu kung'ang'ana nione kama nitapata kitu. Wakati umekuja hapa Tuko kushare story yako, uko na matamanio gani na maisha yako? Ulikuwa unataka maisha yako ibadilike ikuwe vipi? Kwanza kabisa nilikuwa nasema nikiweza pata tu mtu anisaidie mtoto arudi shule. Mtoto hayuko shule sasa, ako nyumbani. Kitu ingine, hata huko kwenye tunafanya vibarua kuna mashamba za kukondisha. Kiweza pata hata kitu kidogo tu nikomboe shamba eka moja, nipate mbegu na fertilizer, naweza rima juu hata sina nguvu ya kurudi gafu. Sina nguvu kabisa, nasikia niko weak. Na unajua kazi za na huko zinataka ukue na nguvu na ukue strong na mind yako ikue sawa. Juu kazi ni ngumu huko. Sasa mimi nikiweza pata tu mtu anisaidie tu nipate hata kama ni hiyo kashamba, mimi nitajirimia tu mimi mwenyewe, nipate mbegu na fertilizer. Because sasa nimezoea kulima. Okay. Mtu mwenye anasikiza story yako na angependa kukusaidia atakupata namna gani? Naweza mpeana namba yangu ya simu. Okay. Kwa hiyo namba yangu ya simu ni 0728 79 84 17. Sema tena. 0728 79 84 17. Inatoa Mary Njuguna. Thank you Mary. Na pole sana kwa yale ambayo umepitia. Ni kuchoose kuongea about pain yenye unapitia saizi ni commendable, then kubishana na watu na hakuna mahali hiyo conversation inaelekea. Kweli. Matumaini yetu ni kwamba life yako itachange now that umekuja ukajieleza ukasema shida yako iko wapi na vile unataka kusaidiwa. So tuna hope that kutakuwa na mtu pale nje ambaye anatazama history na ataguzwa, akutafute, akusaidie vile ataweza. Sini sawa. Asante. Kuna kitu ungependa kusema maybe before tumalize, maybe message to your mom or your dad? Siwezi ongea na wao sahi, hata sijinaweza waambia aje, but naweza pea wasichana wenye wako gafu message niwaambie, najua kazi yenye tunapitia kule si rahisi. Kazi ni ngumu. Kazi ni ngumu, mnasugua mpaka ukuta ifro, unasugua na sponge kama ile ya kuosha masufuria. So mimi ningewaambia tu
jiwekee pesa yako kama inawezekana. Jua pesa yako iko wapi. Usitrust mtu yoyote. Mimi nilitrust mama yangu na ni amenipitishia hiyo uchungu napitia sasa. Sio mtu wa nje, ni mzazi mwenye nilijua tu huyu hawezi nifanyia hivyo. Na ni mtu mwenye nilikuwa ninapenda na niye ndiye ameniumiza. Cause mimi nilikuwa nampenda sana but ameamua kunitesa. Pole sana Mary. And to you, Tuko family, you've heard the story of Mary and the painful experience she's had to face in the hands of her mother. Are you there and you would want to change her life, to change her story, to make her smile once again? Please reach out to her through the number that we shall put on the pinned comment and support her, even if it's through work or financially or through a piece of advice. She will appreciate that. And once again, thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira. Till next time, keep it Tuko.